It's your girl Pona. She's now cooking ugali, nyama na sukuma wiki. Na mnaona mimi niko na masiwa bora hapo drinking chocolate. Mimi hata microwave niko nayo. Mnaona niko na hiyo jobbing board. Alafu niko na sukuma hapo nataka kukatakata. Katakata hiyo sukuma, kanyam nyam, niweke kando. Naona nyama nayo ni ya 100, Na ikatakata hivyo nikule. Alafu niweke machi hapo pole pole, niweke machi ipo ili before nikaange. Taweke hiyo machi ifo. Alafu hiyo sufuria mnaona fenye ni tamu, niko na hiyo pana lakini ifanye, nitatumia gasi mfupi. Naosha hiyo sukuma, mimi nikaenda nikaosha hiyo sukuma kidogo kidogo pale, pale hapa na pale nitoe uchafu yote, madudu, manyoya, vitu manyoya, sinisuko hapo. Kaeka sukuma safi, nikaikatakata, mimi sipendi mama mboga, nikakatia mboga, nikachikatia, nikaeka nyama ikapoa ili na mnaona hiyo sukuma. Nyanya nikaosa hivyo vitunguu, nikaanza kuvikatakata kama chief chef, you know, mnaangalia hapo, you know, ama chief chef, right? Pilipili hoho hapo, nikaikatakata, suri, small pieces, cubes. Kaleta nyanya pia, nikaanza kuzikatakata kama chef, lakini kanisinda, nikaweka into 4 cubes, cuticles. Kata. Aha, nyanya nilikuwa nasema niweke mbili kwa nyama mbili kwa sukuma. Mimi nikazikata suri ifo, nikasiweka kando, nikaenda kuangalia nyama yangu, ilikuwa inapoili, imeshaifa, nikaweka sufuria safi, mafuta ya kupika. Nikaona simeifa, nikaweka hizo vitunguu na pilipili hoho, halafu sianze ku turn into golden brown, you know. When they turn into golden brown, they are just ready to use, you know. So I had to turn using this plastic spoon to avoid scratching my sufuria. Yeah, so nikaweka hizo nyanya, suri hapo, unaona imefika time ya kuchemsa suri. Nitengeneza tomato paste. Tomato paste mimi siwendi hapo hivi kwa supermarket kununua tomato paste. Mimi nakaanga sangu sina form hizo tomato paste. Naweka chumvi, chumvi ni vijiko mbili, chumvi yote ukiweka hivyo. Usiweke chumvi nyingi kwa mboga yako. Mimi naweka hivyo na turn mbio mbio to test na tengeneza hiyo paste vizuri ndio itengeneze sumu. Sumu na kiongo. Sasa namwaga hiyo nyama ndio hiyo na ichemsha hapo vizuri na hako ka paste hivyo na geuza vizuri na imarinate. Marinate the meat, you know. Looks so sweet, man. Oh my god. Hapo kulikuwa na hii kulionda. Kulionda ndio hiyo ndani ukiweka hapo inaleta hiyo test. Na kata tena vitunguu rakaraka za hiyo sukuma nyingine na tunyanya tu sukuma na zikata hiyo vizuri kama kawaida ni your chef hapo, you know. Nazikata kata vizuri round shape. Naweka sufuria safi, mafuta ndani, naweka leta vitunguu. Feels heavy on your chest.